James TV tunatikisa. Msikilizaji na mtazamaji wa James TV mahali popote ulipo, kwa majina mimi naitwa James Fiston, na mimi napenda kukaribisha kwenye kipindi chetu cha The Black Story, na leo niko katika mji wa Adelaide ili kuweza kuzungumza na mwimbaji mtumishi wa Mungu. Sina budi ya kumtambulisha, bali yeye mwenyewe atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu cha The Black Story. Nitapenda kukukaribisha wewe ambao utakayeweza kutusikiliza, na wewe ambao utapata nafasi ya kututazama, uweze kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube ili uweze kujua na kufuatilia mambo yote ambayo yanayopitikana. Karibu sana katika kipindi chetu cha The Black Story. Wacha tuendelee na kipindi chetu. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante. Labda watu wanaweza penda kujua majina yako, unaitwa nani na umetokea wapi? Majina yangu naitwa Louis Dennis, natokea Adelaide. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, najua umeshapata nafasi ya kusikiliza majina ya mtumishi wa Mungu, anaitwa Louis Dennis na anatokea Adelaide. Labda mtumishi wa Mungu unaweza tuambia historia fupi ya muziki, ulianza muziki ukiwa na umri gani na ni kipi ambacho kilikusukuma kuingia kwenye music ya gospel, kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye muziki ya kidunia, lakini wewe ni wito ambao Mungu aliutuma kwako ama ni kitu ambacho tu ulikiona na wengine wanakifanya na wewe ukaamua kukifanya? So asante. Na mimi nimeanza muziki sio muda mrefu sana, lakini na sio mfupi. Mimi nimeanza muziki muda mrefu kidogo. Nimeanzia Kenya ambapo tulikuwa kwa refugee camp. Hapo ndio nimeanza muziki. Nafikiri nimeanza kama utani tu. Sikujua kumbe Mungu ana shabaha yake. Niona tu wenzangu wanaanza kusema, wanaanza enda kwa yani kuimba kanisani. Na mimi nikasema acha na mimi kwanza ni siku moja ni try. Kumbe hiyo ndio ilikuwa tu wito wa Mungu, na mimi mara moja kaingia. Wenzangu wote walikia acha, mimi nikaendelea. Na hapo ndio nilipoanzia kuimbaji. Okay, labda sija kurudisha nyuma kidogo, lakini baadhi ya waimbaji wa nyimbo za injili, kila mtu anapoambiwa alianza muziki akiwa na umri gani, kila mtu anasema alianza muziki akiwa mdogo. Kwa nini baadhi ya waimbaji hawasemi nilianza muziki nikiwa mwimbaji mkubwa? Hapo ni nini ambacho kwa mnafanya mpaka mseme nilianza muziki wa injili nikiwa mdogo, nikiwa nikiimba kwaya mpaka nimefikia stage ya kuwa mwanamuziki mkubwa? Hebu tuambie, kwa nini wewe umesema umeanza muziki ukiwa mdogo? Mimi sijasema kwamba nimeanza muziki nikiwa mdogo. Nimeanza muziki nishakuwa mtu mzima. Na kama nimeshaanza imba kwaya, yani na maisha sio msingi, sijawahi kuimba kwaya watoto, lakini nimeanza kuimba kwaya wakubwa. Kwa hiyo na maisha kwamba nilikuwa nishakuwa mtu mzima. Na nilikuwa nishajua mazuri na mabaya. Kwa hiyo na kufadhana hiyo swali yako ambayo unasema, unajua kuna shida moja ambayo watu labda wanataka sijui wanataka kupeleka message gani. Kwanza uko mtoto au mkubwa jamanisha kitu. Mungu anaita mtu kwa njia tofauti. Mungu anaita mtu kwa miaka tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri mimi siwezi sijui nitaongeleaje, lakini na depend na anataka kumaanisha nini. Sijui lengo yao sasa nini. Sana nini. Na wewe umetumwa na Mungu ama ni kitu ambacho kimekuwa kwenye familia yenu, kila mtu alikuwa mwimbaji alafu na wewe ukakuwa mwimbaji, ama umekifanya tu kwa mwimbaji just for fun, ama ikwaje? Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Babangu mchungaji. Kwa hiyo mazingira yetu yote ni ya Kikristo. Na kuhusiana na wito wa uimbaji, mimi naona kama ni Mungu amenichagua. Kama nilivyosema hapo awali, nilisema kwamba niliingia kwenye kwaya ilikuwa kama utani. Niliona watu wengine tu wa rafiki zangu wanaanza kwaya. Wanaanza ingia kwaya, na mimi nikasema ngoja kwanza ndoni nijaribu. Ile tu wingi tu ya watu. Lakini kufuatia hapo mimi ndio sasa nikashika kwaya sijui aje. Wenzangu wote walikiacha kwaya, lakini mimi nikaendelea na kwaya. Sasa nafikiri ni Mungu tu mwenyewe ali. Maki ni wito ambao Mungu amekuita. Naweza sema ni wito au ni Mungu mwenyewe alikubali, kwa sababu sikuwa nafikiria kama naweza imba. Kabla sijakuja kwake, wacha nimuulize swali hili ambalo litakuwa swali nzuri sana.
Na Luis Dennis, najua kuna wimbo ambao umeutoa mwaka 2019 kama sijasama 2020, wimbo ambao unaitwa ni Jambo la Busara. Ni ujumbe gani ambao ulikuwa unapenda upelekee wana wa Mungu ama mashabiki zako? Ni kipi ambacho kilikusukuma ukaandika ni Jambo la Busara kumtumikia Mungu? Unajua wimbo wenyewe una ume ile tu title ya wimbo imesha mtu ambaye anaisoma na anamaanisha na anajua na mataka maanisho nini. Ndio. Ni jambo la busara kumtumikia Mungu. Unajua hizi nchi ambazo tuko nazo, nimekuja kugundua kwamba siku ya kwanza ambayo mimi nimefika hapa watu wengi wako busy sana na maisha ya maisha. Yaani hivi vitu vya Mungu, yani kama ni something yenye hawataki kujua. Yeah. Unaelewa? Sasa nikafikiria nikaona watu hawajui mafaa ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu watu wangejua mafaa ya kumtumikia Mungu, labda wangekuwa natenga muda wao. Ndio. Lakini unakuta saa hizi kuna wengine wanafanya nani ma shift Sunday. Hata kanisani hawaende na watasema wako busy. Na wale ndio walikuwa nalia labda kwenye kambi, kwenye walitoka, nini na nini, Mungu awasaidie nini na nini. Na walikuwa namtumikia Mungu kweli, lakini kupitia ile kumtumikia Mungu na Mungu akawasaidia. Lakini wanapofika hapa nikaona kwamba kuna watu wengi sana wanajingilia kwa maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo nikataka tu niwakumbushe kwamba ni jambo la busara kumtumikia Mungu. Kwa sababu the end of the day vyote vitaisha. Na ule wimbo umeweza kugusa maisha ya watu. Hata na mimi wakati niliposikia ule wimbo unabeba ujumbe mzito sana. Na hata ukitazama kwenye akaunti yako ya YouTube unafanya vizuri sana. Mapokezi yake wakati ulipoona watu wanaupokea, watu wanaupiga kwenye makanisa, watu wanakutumia feedback, oti wimbo ni mzuri, umetubariki. Ni nini ambacho umejifunza na kipi ambacho unachokifanya sahihi ambacho kinaweza tena kikaleta ujumbe mwingine kama ule? Wakati kwanza ule wimbo ulipopokelewa vizuri, niligundua kwamba Mungu anatenda. Amen. Mungu anatenda na hiyo ni jambo ambalo linipatia faraja. Kwa sababu unajua wimbo mzuri tu atoe wapi? Utausikiliza. Ndio. Na utaupenda. Kwa hiyo hiyo imenipatia motifa kusema kwamba nijikaze next time. Niangalie wengine watu maisha. Unajua ukigusa maisha ya mtu una change hiyo mtu. Ndio. Kwa hiyo nafikiri ndio lengo yangu kubwa na naomba tena Mungu anipatie ufunuo mwingine. Ili nyimbo zangu ziendelee kugusa watu, maisha ya watu wakiuze wajue kumtumikia Mungu, dasi hakuna mambo mengine. Na wakati unapotunza nyimbo zako unazingatia nini na ni mahali gani ambapo unakaa mpaka unapata mashairi kama yale? Kwa sababu yale mashairi ukitazama nyimbo za waimbaji wengine wa sasa ndio wanaimba, lakini mashairi yana yale ule uzito ambao kama vile wimbo wako wa Jambo la Busara ni kumtumikia Mungu. Tunapenda tujue unakuwa unazingatia nini sana, huwa unakaa kwenye maombi ukimwomba Mungu kabla ya utungaji wa nyimbo, ama unakwenda sehemu ambapo pako kimya ili uandae vizuri? Hebu tuambie siri ya mafanikio. Mimi nafikiri mimi kwangu binafsi naweza sema kwamba huwa na ni kama maono na waza sana. Nafikiria, unakaa chini unaona saizi kuna nini, nini kinaendelea, hata kupitia experience yako. Unaona watu wengine the way wanafanya, wanamfanyia Mungu mizaa, wanafanya nini na nini na nini. Yaani unakuwa pale unakaa chini unasema ewa, hivi kweli? Lakini kwa sababu sisi si wahubiri au wengine kama ni wahubiri wa kuimba, lakini sio kama wale wa kusimama podiumu na kuhubiri na kusoma Biblia. Kwa hiyo tunapitisha katika nyimbo. Kwa hiyo ndio unakaa chini unasema acha nifanye jambo kwa sababu watu wajue kama kuko hivi na hivi, kuko hiki na nafikiri hiyo kitu. Na wimbo natungwa popote. Popote pale unaweza kuoko, labda hata unaoga, wimbo unaweza kuja tu kichwa. Unaweza kuwa uko na drive, uko kukazi. Ina depend na Mungu anapatia mtu ufunuo. Ndio. Yeah, hata kupitia kuna vitu hata vinaweza kutokea, hata ajali inatokea hapo mbele yako. Unaona, lakini hapo vile wimbo natoka. Kufuatana na kile kitu ambacho umeona, nafikiri ni Mungu unaomba sana, unaambia Mungu akusaidie. Nafikiri maono ya wimbo na huwa nakuja.
Okay, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha The Black Story, najua umeshakwenda kusikia kila ambacho mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za injili, Louis Dennis ameweza kuzungumzia utungaji wa nyimbo wake wa ni jambo la busara kumtumikia Mungu. Najua ni wimbo ambao watu wengi wameupenda, ni wimbo ambao umeweza kuokoa maisha ya Wakristo, ni wimbo ambao umeweza kupenya kwenye masikio ya watu, na ni jambo nzuri sana kuona mtumishi ama mwimbaji anapofanya kazi yake na watu wakaipokea kwa furaha, huwa inampatia ile nguvu ya kuweza kukaa chini na kuweza kutunga wimbo mwingine. Bali ndugu Louis Dennis, ninaweza penda kukuuliza swali lingine. Baada ya kutoa wimbo wa ni jambo la busara kumtumikia Mungu, najua ulitoa wimbo mwingine ambao nimeusahau title yake, labda unikumbushe. Uinuliwe. Tumetoka kwenye jambo la busara kumtumikia Mungu, tumekwenda kwenye uinuliwe. Niliposikia mara ya kwanza umetoa ile uinuliwe, watu wali comment sana, watu wamesema umechukua muda mrefu sana mpaka kutoa uinuliwe. Walikuwa kitegemea baada ya mwezi ama wiki unaweza kutoa wimbo mwingine. Ni kipi ambacho kina kufanya uchukue muda mrefu sana kutoa wimbo ama kutoa video ili mashabiki zako waweze kujua? Sawa, na nafikiri unajua mashabiki wao wanapenda back to back nyimbo ziwe zikuje kila siku, lakini kuna kuwa udhaifu fulani ambao unatokea au ugumu fulani ambao unatokea kwetu sisi ni kufanana na budget. Kwa hivyo hiyo inaweza kutokea budget, labda unataka kila kitu kikamilike kiwe kiko sawa. Uwe labda umeisha eneza kiwango cha kusema kwamba unapiga budget ya wimbo fulani na fulani na fulani. Siku hizi ukitoa audio, ndio audio unafanya vizuri, lakini sio kila mtu ambaye ana support. Ndio. Ni lazima unatoa wimbo, unatoa na video. Na watu wanataka mpaka video ionekane hivi, ionekane hivi. Kwa hiyo hivi vitu navyo vinakamata muda. Lakini ila haijasababisha kwanza mimi nikae kusema kwamba sitoe kwa sitoe kwa back to back. Lakini tu ni labda kwa busy kidogo kwa sababu najua mambo mengine familia na pia makanisani tuko busy. Kwa hiyo hiyo imekuwa na neto uzembe fulani, lakini nafikiri Mungu atasaidia. Na kwa ile video imeonekana kama imechukua gharama nyingi sana, kwa sababu tumeona location zimekuwa location tofauti, na ukiuliza watu wengi ambao wanafanya mambo ya music ama mambo ya video, tukiona ma location nyingi sana, maana hapo kuna pesa ambazo zimetumika pale ili location zikuwe vile. Hebu tuambie ni gharama ngapi ambazo zimeenda pale kufanya ile wimbo wa Winuliwe. Ni gharama ngapi? Nafikiri niseme tu ule director au ule mtu wa cameraman amesaidia sana kutafuta location. Location mwenyewe ametafuta, amesuggest location wakati aliposikia wimbo. Kwa hiyo asijalipia location yoyote pale, mwenyewe tu ndio amechagua, kwa sababu mtu mwenyewe kuna experience ya hivyo vitu. Lakini nimelipia tu ile obea ya wimbo tu. Kwa hiyo haijakuwa na gharama sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kama kitu nasema na location nyingi, nafikiri amenisaidia. Asante sana. Nitafutia. Okay, na mtazamaji na msikilizaji wa James TV pamoja na kipindi chetu cha The Black Story, najua umeshamsikiliza mtumishi wa Mungu na mwimbaji mahiri sana kupitia kipindi chetu cha The Black Story. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwimbaji wetu Louis Dennis, sijua amekuwa sign kwenye lebo fulani na watu wametamani kujua sana hiyo lebo ni lebo gani na ni nani ndio mwanzilishi ama CEO wa hiyo lebo. So usiwe na hofu, najua kila kitu ambacho unapenda kukijua kupitia Louis Dennis utakwenda kukijua, ili kwa sababu tutakwenda kuuliza maswali yote ambayo unatamani wewe kuyajua, na atakwenda kuyajibu kadiri na uwezo wake. Karibu sana wewe ambao hujapata nafasi ya kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube. Ninakusii sana uweze kusubscribe ili usiweze kupitishwa na kitu chochote ambacho kinachoendelea pale. Karibu sana ndugu Louis Dennis. Najua kuna maswali mengi ambayo yameibuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo tumeweza kusikia kwamba wewe umekuwa under sign ya lebo, na watu wengi wameweza kushtuka kwa sababu wewe ni mwimbaji mkuu, watu hawakutegemea kwamba unaweza kukua tena kwenye under lebo fulani. Imekuwaje na
mpaka sasa mpangilio kwaje? Je, umesainiwa kwenye lebo au ni mambo tu ya mitandao tu wamechia tu mizuka wakaongelea? Sasa labda watu wanaweza penda kujua kama umesainiwa kwenye lebo ni kweli ama ni uongo, na utuweke wazi mlianza aje mpaka kuingia kwenye lebo. Sawa, asante. Nafikiri nimeshasikia sana hizo tetesi. Ni kwamba tu niweke wazi kwamba mimi sijasainiwa kwenye lebo yoyote. Na wala sipo kwenye lebo yoyote. Nafikiri lebo ambayo mnayozungumzia hapa ni RG Music. RG Music. Kwa hiyo mimi sijasainiwa na RG Music. Yeah. RG Music ni lebo ambayo ina support vipaji vya waimbaji. Yeah. Na management RG Music nafikiri linicheki ikasema kwamba tufanye wimbo. Nafikiri yote ni kupromote lebo. Na nyimbo zingine ambazo zitatoka kwa RG Music nafikiri zitakuwa za wengine waimbaji wengine. Kwa hiyo sijakuwa kulebo. Nafikiri kuna vitu ambavyo viliandikwa kwamba nishakuwa kulebo na nini. Lakini siko kulebo. Nafikiri ni hiyo. Kwa sababu yeye CEO ama RG Music yeye mwenyewe kwenye account yake ya Facebook aliweza kuandika pale akasema ya kwamba kuna wewe Luis Dennis pamoja na mwimbaji mwingine ni dada, ni msichana ambaye mko under ya kilebo. Sasa wewe ukisema ya kwamba kama wewe huko kwenye under label hapo wa mashabiki zako labda hawajakuelewa. Hebu fafanua vizuri tujue kama uko under ama mko kwenye process za kuingia kwenye lebo. Atuko kwenye process za kuingia kwenye lebo. Walipo hapa kama waimbaji kaona ni vizuri tufanye kitu kwa sababu tutambulishe hiyo nani. Nafikiri yoyote ilikuwa ni kwa sababu tu labda kupromote RG Music. Na ni ila hatujakuwa na makubaliano yoyote kusema kwamba mimi niko under label. Na ikitokea mtu kama amependa kukusign under label, uko tayari kuingia kwenye label? Makubaliano, kama kuna makubaliano yako sawa, nafikiri toto itakuwa sawa. Dennis, labda kuna kitu ambacho kingine ninachopenda kukuulizia. Mpaka saa hii kuna collab yoyote ile ambayo unaiplani kuifanya na waimbaji wengine wa hapa Australia ama bado? Saa hizi kolabu bado, hakujakuwa kolabu kwa sababu tumeshafanya kolabu seme nyingi sana pa katikati kabla. Nafikiri kwangu ni kwamba mie kujiseto sasa nitoe nyimbo zangu kwanza kabla sijafanya kolabu na mtu. Lakini kama kuna mtu labda anataka kolabu ni kuongea tu, ni maana. Lakini kwangu mie kolabu yangu mimi kushirikisha mtu kwa nyimbo yangu bado saa hizi. Lakini kama ni kufanya kolabo na watu wengine nyimbo zao, nafikiri ni sawa tu, hajakwasha. Na paka mtu kufikia kufanya kolabo na wewe, huwa mnafanya kwanza mazungumzo kama management, unamtuma kwenye management yako ama anakuja kwako tu ni direct? Na mkishamalizana, kiasi gani cha pesa ambacho huwa unamtoza mtu ili ukubali kufanya hiyo kolabo? Unajua hii kazi ya Mungu ni kazi ambayo tunafanya kwa wengi kwa hiari. Ndiyo. Kusaidiana. Ndiyo. Endapo kama pesa zinaweza kuwa hata shukurani ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunakubaliana, tunakuwa tunaangalia wimbo kwanza, tunaangalia wimbo doyo iko na malengo yake ni nini, na ni mtu kweli anafanya gospel. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu vigezo vingine. Ni kumakubaliano tu na mtu kuelewana. Yes. Lakini mambo ya kusema kwamba kunilipa kufanya nini na nini inatokea. Naweza kudai. Au niseme tu amna kitu, au yeye mwenyewe roho yake tu mtume tu afanye jambo. Okay, wakati nilipokuwa nikipanga safari ya kuja Adelaide, mashabiki wako ambao wanaoishi Melbourne, Victoria waliweza kunipatia kama vile ujumbe wa kukuletea kwamba ukionana na Luis umwambie kama kuna vitu ambavyo tunataka kuvijua. Tetesi zinazokwenda ya kwamba una bifu ambayo inaendelea katikati yako na Jack Manas, na wanatamani kujua ilianza aje na mpaka sasa mumeshafikia wapi, mumeshaomba misamaha ama bifu linaendelea. Hebu liweke wazi. Mimi sawa, asante. Acha tu niwaambie watu kwamba mimi sijawahi kuwa na bifu na huyo mtu, na Jack sijawahi kuwa na bifu. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni kaka yangu,
tunaheshimiana na tunaongea vizuri. Sijawahi kuwa na bifu na sitaki kuwa na bifu na sitawahi kuwa na bifu. Sasa wala hakuna kitu chochote kiko. Kwa nini mashabiki wanasema hapo kuna beef? Ni pale ambapo Jack Manas anapotoa wimbo wao wa msapoti. Na haijawahi kutokea ukaonekana kwenye event yoyote ambayo Jack Manas amealikwa. Juzi kati hapo tuliona Jack Manas amepata tunzo ya kuwa mwanamuziki bora wa mwanaume hapa Australia mzima. Haukuweza takumpatia ongera ama kusema neno lolote, na pale mashabiki walikuja kuonekana ya kwamba hapa kuna beef inaendelea, kwa sababu ushindaji wenu katikati yako wewe na Jack Manas ni mkubwa sana, kwa sababu Jack Manas akitoa wimbo na wewe unatoa wimbo, Jack Manas akifanya hivi na wewe unafanya. Sasa mashabiki wanapenda kujua ni nini ambacho kinaendelea. Amna kitu kinaendelea, ni labda watu wanataka kuunda maneno na wanataka kuunda beef, lakini hakuna kitu kinaendelea. Huwa tuna chati, tunaongea, na kama kupongezana watu namtumia congratulations hivi na hivi, hongera nini na hivi, yani vitu vingi tu, sio mpaka ni poste labda watu wengine wa poste. Unajua mambo, kuna mtu anaweza kukuposti na kumbe hajakuposti kwa wema. Yeah, kwa hiyo hiyo yote kuposti mtu hajamaanisha kwamba ni support inakuja personal. Unaelewa? Yeah, kama mimi labda nataka unanisaidia hela, sio mpaka uandike. Nani nikusaidia hela? Hapana. Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu, hakuna shida. Labda muulize yeye mwenyewe. So watu wategemee katikati yako wewe na Jack Manas kupata collab yoyote ile. Saizi nikasema hivyo kwa sababu unaulizo pande umoja. Mimi mwenyewe sijatuja plani kuwa na collab. Nafikiri ikitokea, Mungu akifungua milango itatokea tu. Wakati wote. Okay, mashabiki wa Louis Dennis, najua mmeweza kusikia kila ambacho mtumishi wenu ama mtu wenu maarufu sana ambapo amekwenda kukisema, kwa kila ambacho mlikuwa mkifikiria kwamba katikati yake na Jack Manas wana beef, ameweza kuweka clear hakuna chochote kile ambacho kinaendelea, ila wanapana tu support, na ikifikia wakati sahihi wa kufanya collab, hiyo collab itatokea kabisa, hakuna shida yoyote ile ambayo inayoendelea. Bali Louis, labda kuna swali lingine ambalo naweza penda kukuuliza, ambapo hebu tunaweza penda kujua, ukipewa nafasi ya kuchagua mwanamuziki ambaye unaweza penda kufanya naye collab sahihi, anaweza kuwa ni nani? Hapa ni kuvutia. Wapi? Hapo Australia. Hapo Australia. Kama kuna yeye mwenyewe brother Trezo, ambaye kwa Melbourne yuko kwa sawa, anafanya vizuri. Kuna mwenyewe Jack anafanya vizuri, kuna wengine wadada wa Hala, Joy Twins. Wengine tu wanafanya. Okay, asante sana mtumishi wa Mungu Louis Dennis. Najua salamu zako zimefika kwa mashabiki zako wanaoishi Australia na ulimwengu mzima. Twende katika kipindi kifuatacho cha Choose One, ambacho ataenda kuchagua mtu mmoja na atasema kwa nini amemchagua na kwa nini ameona mwingine afai. Swali la kwanza linakuja kati ya Jack Manas na Brother Trezor. Ukipewa nafasi ya kuchagua mwanamuziki bora wa kiume anayekuwa na utungaji mzuri, uimbaji mzuri na video nzuri, utamchagua nani? Hebu uchague tu moja. Wote wanafanya vizuri. Nafikiri wote wako. Najua wote wanafanya vizuri, lakini napaswa tu uchague mmoja. Wote wana, ndio maana niliwaweka wote wanafanya vizuri, lakini chagua tu mmoja. Sasa nitamchagua Trezo kwa sababu ni anaanza. Nasikia ni lazima tumsupport. Trezo, swali la pili ambalo linalofuatia kati ya Recho Maungu na Recho Saidi. Kati ya wawili kuna mmoja ambaye ni kiongozi wa Australia mzima anaangalia vijana, na kuna mwingine Recho Maungu ni kiongozi wa vijana kwa state ya Victoria. Ukipewa nafasi ya kumpatia mmoja wao zawadi, ni kiongozi gani ambaye anastahili kupewa zawadi ya kuwa kiongozi bora? Nafikiri Recho Saidi. Kwa nini Recho Saidi? Kwa sababu ni dada ambaye anaspire watu wengi, ambaye anafanya and anajali community. Ana sacrifice maisha yake. Asante sana. Ila wote wako sawa, wanafanya vizuri. Okay, swali la tatu ambalo linalokuja hapa ni
Jamii na Maendeleo TV na Tanganyika TV. Ukipewa nafasi ya kuchagua TV bora inayofanya vizuri, utaipatia TV gani? Acha tu niseme Tanganyika TV kwa sababu Tanganyika na iko international, inapanuka sana na nimeshafanya vitu vikubwa. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji, najua tumefika mwisho wa kuimarisha kipindi chetu cha The Black Story. Yale yote ambayo ulikuwa unapenda kuyajua kuhusiana na mwanamuziki Louis Dennis umekwenda kuyajua. Na kama kuna mengine ambayo tunayasahau, basi utaweza kushusha comment kwenye account yetu ya YouTube na tutaweza kuisoma. Siku nyingine tukipata nafasi tutaweza kumtembelea Louis Dennis ili tuweze kumuuliza hayo maswali ambayo mnayotamani kuyajua ama kuyafahamu kutoka kwake. Mimi kwa majina naitwa James Fiston Amis, pamoja na mtumishi wa Mungu anaitwa Louis Dennis. Sijui labda ulisema state gani ambapo unapokaa, labda unaweza penda kukuuliza. Mimi niko South Australia, Adelaide. Yeah.